Naitwa Benta Ben. Mama mwenye amekufa ni mother-in-law wangu. Asubuhi tulipata kama mlango wake imekatwa. Tukaita mzee wa kijiji. Akaja, tukafungua mlango, tukamuona. Lakini kitu inatushangaza, yule mama haongei, ni bubu. Na amepigwa. Amefura huku, tena wamemkwaruza na vidole. Alafu ni kama amebakwa. Kwa sababu tumepata miguu yake imeachana, mapolisi ndio wamemfunga. Na ni mama haongei, hawezi kukosea mtu. Kama ni vijana, wabadilishe tabia. Maana hakuna kitu chochote kimechukuliwa kwa hiyo nyumba. Yuko hata na duvet pale haijachukuliwa, yuko na sufuria mpya ziko hapo kwa kamba hazijaguswa. Yuko hata na mabesheni hapo kwa hiyo nyumba. Kama wangekuwa wanataka kitu cha kuuza wangechukua hizo vitu. Sasa kama wamekosa wasichana, wanaendea wa mama wazee, hiyo ni kama kuumiza mtu. Kwa hivyo naona ni kama wamemuumiza. Kwa sababu amefura sana, hiyo shingo imefura. Alafu ukiangalia huku kwa mashavu amekuaruzwa sana. Damu nyingine inatoka kwa mapua. Alafu kwa magoti pia tumeona amekuaruzika kabisa. So ni kama amejaribu kungangana. Kwa sababu ni mtu haezi kupiga nduru. Mtu akiingia kwa nyumba hasikii. Paka ufike karibu ukimgusa ndio anasikia. So ni kama walipomgusa akaanza kungangana na wao. Na amejaribu kwa uwezo wake lakini wakamshinda nguvu. Na mwishowe wakamua. Sijui kama ni watu waliwajua, sijui kama ni watu walitoka mbali lakini Mungu anajua. Mapolisi wamekuja tayari washamchukua. Odanga ni jirani yangu. Hiyo jina yake Odanga ndio najua. Ni jirani yangu ashakuwa mama mkubwa. Hakuwa naongea. Na kufika asubuhi nilikuwa nafua, nasikia nduru. Kufika napata kama wamekata mlango kidogo alafu amenyongwa. Hivyo tu ndio kifo yake.